ejercicio polo alem. Walem. Walem. Yes. Uno my polo. Wagoniro kamano ni kechibere. Yes. Nya saiva nkoda teko. Yes. Chunyu paku ni kechibero vikue. Kamano. Ema nikulo danile busi busi rubina. Yes. Yes. Paru vikue. Vijindo leo. Vijindo leo. Oleo. Mono leo. Paru vinyalo. Odilo mbele mbele mbele. Yes. Yes. Come on.